Vota Mission, in collaboration with Vota Kiosk, installed this machine here, which desalinates 2,000 liters of hygiene drinking water per hour. Maji ni safi na ni tamu, na yenye imetufanya tufurahie sana ni kwa sababu haitumii madawa. The presence of the machine here, it has impacted the life of the community here a lot. Hapo awali tulikuwa tunahangaika sana, wakati maji yamekatika huko mtoni, tunaenda tunachimba visima mbali sana huko ndani. Kwa hivyo ilikuwa shida sana, wakati mwingine tunaenda na lita 20, hiyo lita 20 ni ya kufanya kazi yote ndani ya nyumba. Tulikuwa tunapata na ugonjwa kwa sababu tunakunywa maji mbaya. Lakini kwa wakati huu tunashukuru sana wafadhili wetu kwa kutusaidia maji safi kama hii ambayo tunatumia wakati wote tunapata. Wakati tulipata hii maji tukafaidika sana. Tukapata hata nafasi ya kutengeneza mashamba. Sasa ndio tuko kwa shamba tumetengeneza kabisa, hata simeiva ndio tunaendelea kufuna. Nawashukuru kwa sababu kama mimi mwanadada kwa Kailer nimepata opportunity ya kupata kazi. Sasa hizi naweza jitegemea. Na pia nafurahia venye nawahudumia wakazi wa hapa. The operation cost of the machine is quite cheap. This is because from bore pumping to desalination process runs entirely on solar energy.